tano hata ni mingi, nipenda kamoja niende. Asante sana Mr. Speaker. Umosh ya kababa, 1 hour. Kitu ya kwanza, ukiweka siasa kwa roho, utakufa raga. Siasa umeweka kwa roho. Siasa. Umeweka siasa kwa roho, kumpafu wewe. Siasa, unaweka kwa roho. Hadi kama sio nani, lazima. Hauna kinyo. Bwana, mutaongea hadi Yesu arudi. Sasa hii angalia, kama uko na bibi. Angalia, enda kazi nani. Angalia ni utazadia familia yako. Bado umekaa chini sijui, ati Raila dialogue. Na tuongele tu, hata saa hii gari ya dialogue. Ikuja jakaranda, wengine watapanda. Watapanda. Wakenya ni wale tu. Hata saa hii mnukuja mwadangalia, oh Raila, sijui Raila. Bwana, nasema na baro nitarudia. Kama Raila Amolo Odinga, alikupea kidonda. Baro nisema ati niko na Raila wanipea kidonda. Tafuta sipitali ni karibu na yeye. Uende ukijue. Na kama ni mbaya, usiende kwa polisi, enda report kwa chief. Kila mara Raila, kumbafu nyingi. Hata wenyeja piga hata kura. Kabisa. Wana dalidi. Ati dalo, kumbafu nyingi. Hata muna dabu. Baka mtuni mwenye wezaliwa juzi. Ana hata ID. Ati Raila, mini Gen Z. Kama wewe ni Gen Z, jiulize, unaenda maandamano kwa nini? Changes umo. Kuna mtu anaenda maandamano. Kwake kuna unga. Akirudi, arudi na unga. Kuna mtu anaenda maandamano. Gen Z rika yake. Yaani anafurahia akiwa maandamano. Kuna mtu anaenda maandamano, aonekane kwa TV. Ikifika jioni amekaa. Mama, unaona kimekuwa kwa TV. So Mr. Speaker, Omosh kuna swali hapa. Kuna swali Omosh. Unasema kuna watu naenda maandamano wapate chakula jioni, sio? Ama wapate kitu ya familia. Gen Z was very categorical na kila mtu anajua. Gen Z ilifanya tukaangusha finance bill. Ilifanya cabinet ile nyumbani. So kuja kukojolea wengine natuambia, wewe ongea as if, yani ukosoe Gen Z kwa njia ambayo iko na hadhi. Nani ameongea mambo ya jinsi? Nimesema maandamano. Kulingana na maoni yao. Mali popote nimeongea mambo ya jinsi. Maoni yake watu walikuwa wanaenda maandamano. Ndipo pale sima kinasi. Sio. Pwanda mwana nakumwalea na wewe. Umesema wewe ni Gen Z na uko na 50 years. So, mimi unaweza kuwa na miaka mingi. Wamesema doja ndio uko na akili yako. Okay, continue. So, Mr. Member, I'm so sorry. Sawa, bwana speaker. Wazee kama wao kwa kosa kwa nasaidia wanauliza maswali na. Umosu uko sawa. Lakini ase venye tuko hapa, honorable member, haifai utusi mtu. Uko sawa? Aya, nimetusi nani? Umesema kumbafu. Kumbafu nyinyi. Kumbafu ni nani? Umesema nyinyi ni sisi. Hata tumia jina sasa. Uko sawa? Tumesema uko sawa, lakini haifai utusi mtu. Mr. Speaker, nimesema na bado nitarudia. Kama una ID, uko underage.
Na unaongea mbaya kwa Raila Amora Odinga. Kumbafu wewe. Hey. Wewe una ID. Una ID. So Mr. Mimi nimeongea kwa wewe una ID. Moshi lakini matusi avoid matusi hapa naona. So Mr. Speaker. Ama ada ya loss one. Ah, nasikia mtu anasema oh ati watu chukue matia ya kwa president ya Kenya. Matiani. No. Omosh endelea kuongea. Unajua mimi watu wakaanga nilikuwa nasikia. Ongea. Sikia maliza tu. Malizia. Speaker. Omosh malizia bwana. Kila mara nikiongea domo nyenyenyenyenye. Omosh una kazirikanga haraka. Na hata saa hii nitakupiga mguu. Yaani wewe unaona mimi ni mtoto wa dada. Nuru hata nifungwe. Wewe hata nifungwe. Wewe hata nifungwe. Wewe hata nifungwe. Mosha sasa hizo jokes. Sasa piga mguu mmoja patikane. Ukanga wewe ni mchawi bwana. Unaona na macho. Ukanga ndio ngumu machia makofi. Kama lo pasaba zarpa no lo va. Ba,